Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Natumai kwamba ni wakati mzuri taka tumwabudu Mungu kwa wimbo mmoja, na ninajua kwamba sisi wote usiku huu wa leo tutaweza kubarikiwa, maana Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa neema. Yeye ni mwaminifu, fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inua tu sauti yako, mwambie tu Mungu asante kwa usiku huu wa leo, kwa umbali huu ambao amekufikisha. Unaweza kumshukuru, maana maandiko nasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila lolote analotutendea, liwe zuri liwe baya. Linapotokea tumshukuru Mungu, maana ni mwaminifu. Na maandiko nasema kwamba yote yanatendeka kwa wale ambao amewaita kwa kusudi. Yote yanatendeka kwa sababu anawapenda. Inua tu sauti yako, inua mikono wako mbele za Bwana, mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante, yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu, Yesu anastahili. Sijawahi ona Mungu kama wewe, wa kulinganishwa na wewe. Sijawahi ona Mungu wa kufananishwa na wewe. Wewe ni tu ni mwaminifu Yesu. Wewe ni mwaminifu, fadhili zako ni za milele. Asante Yesu. Thank you Jesus. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Na kuamini Bwana. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Na kuamini Bwana. Unajibu maombi. Nataka tuinue sauti yako tumwabudu Bwana, ukimaanisha kama kweli Bwana anamjibu maombi. Unajibu maombi.
name we've worshipped. Amen. In Jesus' name we've worshipped. Amen. Can I hear shouts unto Jesus? Just turn to your neighbor and tell your neighbor, neighbor, are you still alive? Ama umekufa? Hebu mtingize kabla wako hai. Kuna lugha inasema kwa Greek, wengine wataielewa kama wewe ni wa hiyo kipande, yani gima kepene. Wasikia hiyo lugha? Yani kilicho na uhai kina tingika. Umeelewa hiyo lugha sasa eh? So wakati mziki inacheza na sikwenu kitingika ni kumaanisha hauna uhai. Amen. Amen. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Sasa unacheza kama mtu Mungu ameinua. Nipe muziki tu.
Amen. Praise God. Nimeambiwa watu wasimame, lakini tumerogosha sana na kuomba tu waweze kupata kuketi. Apostle. Na sasa niko na mamlaka, ndio niko hapa. Kwa hivyo hata waketi kidogo for 20 minutes and you time me, kwa sababu naweza kwenda kwa